tunapokumbwa na jambo lolote katika maisha, unaweza kuliona kwamba ni jambo la shari, lakini fahamu ya kwamba inaweza kuwa jambo lile la khiri. Hata wewe mwenyewe ukastaajabu, kuna khiri gani katika jambo hili? Hata kuna kisa kimoja ambacho kinaandikwa katika baadhi ya vitabu, Allahu a'lam bi sihhatiha, lakini somo lililoko katika kisa hiki ni somo zuri linalofungamana na maudhui haya tunayozungumzia. Wanasema hapo zamani kulikuwa na mfalme, alikuwa na waziri wake akiendesha naye mambo ya hukumu na mambo ya serikali kama kawaida. Sasa ikawa yule waziri, kila kitokea jambo akikaa akishauriana na huyu waziri, yule waziri umwambia la'allahu khair. Kila kitokea jambo yule waziri amwambia la'allahu khair, huenda ikawa ni khair. Basi ikaendelea hivyo kwa siku moja. Walipokuwa wanafanya shughuli zao za kukata au kuchinja, yule mfalme akiwa amekaa na yule waziri aliyokuwa karibu sana naye, alijikata kidole. Kujikata kidole, yule waziri akamwambia la'allahu khair. Basi yule mfalme alikasirika, amwambia wewe sasa naona umezidi sana na hii la'allahu khair yako, mimi nimejikata kidole, wewe niambia la'allahu khair. Akakasirika, akatoa amri waziri yule afungwe, maana sasa naona kama unafanyia stizai. Basi baada ya hapo ikawa yule mfalme yuenda katika safari zake, sasa yuko peke yake. Yule waziri alikuwa karibu naye sana, kila akitoka ufuatana naye. Baada ya kumfunga akawa yuko peke yake katika safari, akashika safari peke yake katika safari zake za kawaida za mawindo. Alipofika sehemu ya kuwinda ambayo mara nyingine huenda, yule mfalme akavamiwa na majambazi na watu wanaotoka kwenye kijiji kingine. Wakamchukua yule mfalme, wakamchukua mateka, wakaenda naye. Kumbe wale jamaa walikuwa wanatafuta kafara, mtu wa kumtoa kafara. Walipomwona huyu mfalme walifurahi sana, tushapata kafara yetu. Wakifika kule pahali wanapostahili kutolewa kafara na kuuawa yule mfalme atolewe kafara, katika zile ibada zao ambao wale jamaa hufanya, kafara za majini na mashetani na nini, yule mkubwa wa lile kabila alipomtizama yule mfalme hivi vizuri, akamwona kidole chake kimoja hana, akamwambia hii kafara yenu haitokubaliwa. Huyu jamaa hajakamilika, mumleta binadamu hajakamilika, hawezi kutolewa kafara, mrejesheni huyu, tafuteni mtu mwingine mumlete. Kwa hivyo mfalme akaachiliwa. Alipoachiliwa akifika kwake nyumbani, sasa ndo akakumbuka, yule waziri ndio maana akaniambia la'allahu khair. Alishukuru sana. Pale pale akatoa amri waziri yule afunguliwe. Kafunguliwa waziri. Akaja akamwambia pole sana, mimi nimekukosea, nimekudhulumu, nikatoa amri nikufunge. Lakini ngoja nikuulize jambo moja. Nilipokuwa nimetoa amri nikufunge, pia ulisema la'allahu khair. Nilipokutoa amri kwamba wewe sasa uende jela, pia ukasema la'allahu khair. Kwa nini umesema la'allahu khair? Sasa mimi nishaelewa kwamba kile kidole kukatwa la'allahu khair, khairi inshaiona. Wewe khairi yako ilikuwa nini mimi nikikufunga katika jela? Akamwambia khairi yangu ni kwamba kama ungenifunga ningekuwa ninafuatana na wewe. Sasa wale jamaa wangekuwa wametushika kwenda kutolewa kafara sote wawili, wewe una upungufu, mimi nikamili, kwa hivyo mimi ndio ningelikuwa kafara. Kwa hivyo kule mimi kufungwa jela ilikuwa khairi. Alhasil ikhwani, mfano wa maneno kama haya makusudio yake ni kwamba jambo lolote ambalo linaweza kutokea kwa Muislamu huenda likawa ni shari mbele yake, lakini kuna khairi kubwa sana ambayo Allah Azza wa Jalla amtakia. Unaweza kutokewa na jambo, lakini Allah Azza wa Jalla kumbe anakuepushia jambo lingine. Waweza ukafika kwenye geti ya ndege ukaambia umechelewa dakika 5, geti chafungwa, kama ilivyotokea katika baadhi ya visa wakati wa nyuma. Baada ya hapo wewe utaondoka pale, roho yako imevunjika, umeudhika, umekasirika, labda utawatukana wale watu pale katika geti, nyinyi hamuna imani, hamuna huruma, mtu amechelewa dakika 5, mwajifanya mna sheria. Baada ya nusu saa mara wasikia habari ndege ile iliyopaa sasa hivi ambayo imeondoka pale fulani inaelekea sehemu fulani imekwisha, ndege imeanguka na wote waliomo mle ndani wamefariki. Sasa pale ndo tunaanza kukumbuka, kumbe ilikuwa mimi Allah Azza wa Jalla ajali yangu bado haijafika, ndio maana akanikosesha ile ndege mimi nisipande. Kwa hivyo wale ambao ilikuwa ajali yao ilikuwa bado, Allah Azza wa Jalla akaandika kwamba hawa wachelewe wakose ile flight. Na wale wote walikuwa katika ndege wakaanguka na ndege wakafa, ndege nzima ikenda, ni kwamba wote wale ilikuwa siku ile ajali yao tayari imefika. Ambaye ajali yake haijafika na ticket anayo, anasimamishwa kwenye geti, umechelewa. Angalia hikma na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyoyafanya. Na vile vile unaweza kukosa basi, vile vile unaweza kukosa
chombo chochote cha usafiri, kumbe ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amepanga mambo yake mengi jalla wa ala. Ndio maana anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasule Fina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.